Deputy President atusalimie. Alafu Governor atusalimie. Hamjambo tena. Muko salama? Mumefurahia kiongozi wetu amefika hapa? Rais tunasema pongezi, hii ugonjwa wa saratani umetuangaisha kama taifa. Na familia nyingi zimepata matatizo kubwa kwa sababu hii ugonjwa ukiingia kwa boma, boma ilikuwa imesimama inakuja kuangamia. Kwa hivyo hii hospitali itasaidia watu ya Kisii na itasaidia watu ya Kenya pia. Mimi nimekuwa sijafika hapa Kisii sana. Sasa huyu Simba Arati tulikuwa tuelewane vizuri. Unajua tulikuwa na yeye bunge. Tukakosana kwa sababu unajua town iko mambo mingi. Si watu ya town wanakosana kosana. Alafu yeye akatoroka town akakuja hapa kijiji. Sasa juzi tumeketi na yeye akaniambia sasa wewe ulikuwa uniheshimu. Sasa unaona mimi ni governor. Nikamwambia nimekuheshimu. Na mimi nikamwambia umeona mimi ni naibu wa rais. Akasema nakuheshimu. Sasa tumefanya kesi na yeye. Nikamwambia wewe si Barati hapana cheza na mimi. Mimi bibi yangu ni pastor. Naye si Barati akaniambia mimi bibi yangu ni mchina. Sasa tukaheshimiana. Mungetaka tutengeneze urafiki na huyu si Barati. Tukua tukija hapa kutembea. Lakini wewe si Barati hii wa Kisii ulikosa hapa ukaenda mpaka China. Ama aongeze Kisii wakaenda mchina. Aongeze ngapi? Watu ya kuongezwa wakae na mchaina wako. Alafu huyu kijana Zahil ni kijana mzuri, rafiki yangu sana. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Na yeye aendelee kufanya nyinyi kazi. Kwa hivyo sisi rais tumefurahi kwa hii cancer center hapa Kisii. This is a milestone in our health interventions, not just in this region but in the country. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, wacha niwaite kama na wetu si baraka. Aya, aya.